World Boxing Federation Featherweight World title as she faces Fatuma Omari from Tanzania on Friday. The Betika-sponsored boxing series will also see the upcoming Kenyan boxer Albert Kimario, who will be the ring against Malawian Gray Chepkamwilo to the World Alliance Boxing Association Intercontinental Super Bantamweight belt. Sasa akachukua WBF, kwa hiyo mimi na imani na yeye atatetea. Apart from kwamba amesema kuna tofauti ya mazoezi, lakini mimi najua amekuwa akifanya mazoezi vizuri. Kwa hiyo sisi tuna imani kama commission, kazi yetu ni kuona kabisa hakuna uonevu na hakuna kupendelea. Yule atakuwa pale ni yeye na Mungu wake, hawezi kuweza kuona atafanya namna gani.